ndogo ya nne ya sehemu ndogo ya tatu ikikamilishwa kwa dhabihu bora zaidi sura ya 9 mstari wa 23 hadi sura ya 10 na mstari wa 18. Ikikamilishwa kwa dhabihu bora zaidi. Sura ya 9 mstari wa 23 hadi sura ya 10 mstari wa 18. Funga mabano. Alafu sasa narudi sasa kwenye namba 2. Hizo zote zilikuwa katika namba ngapi? Namba 1. Namba 1 na vipengele vidogo, na vipengele vidogo, na vipengele vyake vidogo. Sasa narudi kwenye namba 2 sasa. Wanaweza sivile. So nikumbuka nilianza kusema kwa andika namba 1. Sasa andika namba 2 sasa. Hebu nione anayesema niko pamoja na wewe. Nikimaliza kama kuna sema ambao kuelewa vizuri, niko tayari kurudia, maana hiyo ndio Biblia yenyewe. Yaani nasema ya kuwa ukiandika hivyo, ukasoma hivyo, ukija hapa tena nikapitia na wewe mstari kwa mstari, watu wa Mungu, utakuwa unaongea Waebrania vizuri mno. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio njia tu ya sisi kutoka kwenye utumwa ya kudanganywa. Na hii ndio siri ya kujua. Maana Biblia yako ingekuwa imeandikwa hayo, bila shaka ungepata kuelewa. Maana unasoma tu pasipo kujua, uwezi ukaenda pasipo kuwa na ramani, pasipo kujua unaelekea wapi. Unasoma tu sura, maandikiwa sura ya 5, hujui ujumbe mistari mitatu kwanza, ujumbe wake ni nini. Na hii ndio shetani amejaribu kupotosha nayo injili, lakini tumemtambua. Sema nimemtambua. Hata nidanganya tena kwa jina la Yesu. Namba 2, andika matumizi, alafu weka kituo ama full stop. Matumizi, weka full stop, alafu tuendelee kuandika baada ya full stop. Usihi katika kuwa thabiti. Usihi katika kuwa thabiti. Usihi katika kuwa thabiti. Usihi katika kuwa thabiti. Sura ya 10 mstari wa 19 hadi sura ya 13 na mstari wa 17. Narudia tena. Matumizi alafu naweka kituo. Kusihi katika kuwa thabiti. Sura ya 10 mstari wa 19 hadi sura ya 13 mstari wa 17. Naenda kwenye sehemu yake ndogo ya A. Katika nyanja ya wokovu. Sehemu yake ndogo ya A katika nyanja ya wokovu. Katika nyanja ya wokovu. Sura ya 10 mstari wa 19 hadi mstari wa 38. Sura ya 10 mstari wa 19 hadi mstari wa 38. Funga mabano yako. Sehemu ndogo ya B. Katika nyanja ya imani. Sura ya 10 mstari wa 39 hadi sura ya 11 na mstari wa 40. Sehemu ndogo ya B katika nyanja ya imani. Sura ya 10 mstari ya 39 hadi sura ya 11 na mstari wa 40. Funga mabano yako. Alafu nione mtu akipunga hivi kama yuko pamoja na mimi. Sema asante Yesu. Asante. Naenda kwenye sehemu ndogo ya kwanza ya sehemu ndogo ya B. Imani ilivyo.
imani ilivyo. Sura 10 mstari wa 39 hadi sura ya 11 na mstari wa 3. Imani ilivyo. Hiyo ni kipengele ndogo cha kwanza ya kipengele kidogo cha B. Imani ilivyo. Sura 10 mstari wa 39 hadi sura ya 11 na mstari wa 3. Unaweza kufunga mabano alafu naenda kwenye sehemu ndogo ya pili ya sehemu ndogo ya B. Mifano ya imani toka agano la kale. Mifano ya imani toka agano la kale. Mifano ya imani toka agano la kale. Sura ya 11 mstari wa 4 hadi mstari wa 38. Narudia. Sehemu ndogo ya pili ya sehemu ndogo ya B. Mifano ya imani toka agano la kale. Sura 11 mstari wa 4 hadi mstari wa 38. Inakwenda kwenye sehemu ndogo ya 3 ya sehemu ndogo ya B. Uthibitisho wa imani. Alafu weka full stop. Uthibitisho wa imani. Weka full stop alafu tunaendelea. Uthibitisho wa imani. Weka kituo ama full stop alafu tuendelee. Uliokamilishwa katika Kristo. Uliokamilishwa katika Kristo. Sura 11 mstari wa 39 hadi mstari wa 40. Sehemu ndogo ya 3 ya sehemu ndogo ya B. Uthibitisho wa imani. Unaweka kituo alafu unaendelea. Uliokamilishwa katika Kristo. Sura 11 mstari wa 39 hadi mstari wa 40. Funga kituo chako. Alafu narudi sasa kwenye sehemu ndogo ya C. Nilikuwa kwenye sehemu ndogo ya B pamoja na sehemu zake ndogo. Sasa naenda kwenye sehemu ndogo ya C ama C katika nyanja ya uvumilivu. Katika nyanja ya uvumilivu. Sehemu ndogo ya C katika nyanja ya uvumilivu. Sura 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Katika nyanja ya uvumilivu. Sura 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Naenda kwenye sehemu ndogo ya D. Sehemu ndogo ya D. D for dada. Sehemu ndogo ya D katika nyanja ya utakatifu. Katika nyanja ya utakatifu. Sura 12 mstari wa 14 hadi sura ya 13 na mstari wa 17. Sehemu ndogo ya D katika nyanja ya utakatifu. Sura 12 mstari wa 14 hadi sura 13 mstari wa 17. Naenda kwenye sehemu yake. Sehemu ndogo ya kwanza ya sehemu ya D. Sehemu ndogo ya kwanza ya sehemu ya D. Umuhimu wa utakatifu. Umuhimu wa utakatifu. Sura ya 12 mstari wa 14 hadi mstari wa 29. Umuhimu wa utakatifu. Sura 12 mstari wa 14 hadi mstari wa 29. Sehemu ndogo ya pili ya sehemu ndogo ya D. Sehemu ndogo ya pili ya sehemu ndogo ya D. Utekelezaji wa utakatifu. Sehemu ndogo ya pili ya sehemu ndogo ya D. Utekelezaji wa utakatifu. Sura 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Utekelezaji wa utakatifu. 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Alafu andika hitimisho. Andika hitimisho. Andika hitimisho. Alafu andike sura ya 13 mstari wa 18 hadi mstari wa 25. Hitimisho. Sura ya 13 mstari wa 18 mpaka mstari wa 25.
Funga mabano yako alafu niono kipunga hili ukisema haleluya. Nani ambaye anasema ambaye amempiga chenga niko tayari kurudia, maana hiyo ni siri iliyojificha sana. Ehe. Nimesema majadiliano unaweka fursa balafu Kristo na imani ya Kikristo ni bora kuzidi dini ya Kiyahudi. Kristo na imani ya Kikristo ni bora kuzidi dini ya Kiyahudi. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi sura ya 10 mstari wa 18. Tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hebu utakapokuwa nasoma, tumia vipengele hivyo ikupe mwongozo kwenye kusoma kwako Biblia. Ikiwezekana uwe na penseli, unawekea alamu. Ukirudia mara ya pili na ya tatu, ukija na mimi nikipitia na wewe mstari kwa mstari, sura kwa sura, watu wa Mungu, utaona haya unayaona kwangu utayaona kwako. Umeona sasa? Hii ukitumia tayari, bila shaka utaelewa kabisa, utaelewa mwenyewe. Ukija hapa na mimi narudia tu. So nione mtu anasema haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nisikie makofi makubwa kwa ajili ya Bwana Yesu. Hiyo ni mtasari kwa kitabu cha Waebrania. Sasa kama utaandika mtasari vizuri, alafu usichukue wakati wako kwenye kusoma kitabu cha Waebrania, huwezi kuelewa kitu. Kazi bado inaendelea. Ni sawasawa na mkulima anapoandaa mbegu zake. Kuandaa mbegu tu haitoshi, anahitaji na kuandaa kiwanja ama shamba. Akishaliandaa shamba lake vizuri, hapo ndipo sasa anakwenda kupanda mbegu zake. Akishapanda mbegu haijatoshi, bado lazima afuatilie, apalilie, aondoe kama kuna magugu, kuna nini, alafu na mvua pia iwepo. Pasipokuwa na mvua, ina maana na umwagiliaji pia unahitajika. Sasa umeandika mtasari vizuri, umesikia misingi vizuri. So kinachofuata ni wewe kuchukua mtasari wako. Umeshatulia huko nyumbani, unachukua na Biblia yako, alafu unaanza sura ya kwanza. Usisome sura nyingi. Mimi kesho naenda sura tatu tu. Kesho kutwa sura tatu tu. Mpaka nikifika Alhamisi ndipo nitakapokuwa nimemaliza kitabu cha Waebrania. Na siku ya Ijumaa na Jumamosi nitakuwa nafanya kitabu cha Yakobo. Lakini soma sura ngapi? Tatu. Unaweza kusoma kwanza haraka haraka, alafu ukirudi unaanza sasa. Unaweza kusoma tena haraka. Ukirudi sasa, chukua sasa muktasari sasa. Angalia sasa katika vipengele vile sasa. Utaona sasa ujumbe kuu, yawezekana kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 10 ina ujumbe ambao una muunganiko. Lakini sasa ukiona, utaona kuwa sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa labda 12 unachukua huo ujumbe unasoma. Unaposoma tayari umeona kichwa cha habari pale kwenye mtasari, basi hii itakuwa inakupa maelezo, yani inakuwa ni kitu kinachoitwa self-explanatory. Ina maana inakueleza. Na kwa sababu tuko chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu, pale Roho Mtakatifu atakuwa anafanya nini? Anakazia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bila shaka hicho ni msingi wa kitabu cha 58. Hatukuanzia kwenye kitabu cha 58. Tulianzia kwenye kitabu cha kwanza kwenye Biblia ambao ni Mwanzo. Lakini kwa neema ya Mungu tumefika kitabu cha 58. Tunakoelekea sio mbali sana, ni karibu sana. Lakini bado tunayo kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nani mwenye swali kabla sijaomba? Bila shaka kuweka msingi wetu na kuendelea kusoma. Bila shaka watu wa Mungu, kitabu cha Waebrania ni kitabu ambacho ukisoma na kuelewa,
lazima maisha yako yabadilike, maana utakatifu ni usiseme pale. Sadaka ipi? Yesu je, amefanyikaje kuwa sadaka ya kudumu? Agano hili jipya je ikoje? Yale niliyokuwa nasema jana kuhusu agano, bila shaka utaona hapa kwenye anavyolinganisha mwandishi wa agano la kale na agano jipya, na jinsi anavyodhibitisha kuwa agano hili jipya ni bora kuliko agano la kale. Anadhibitisha jinsi ambayo Kristo na Ukristo ni bora kuliko nini? Kidini ya Kiyahudi ama Judaism. So atakaye soma pamoja nami na kesho pia kupata nafasi, kama uwezi kufika bali unaweza ukatafuta ukaangalia hata kwenye YouTube ama kwenye Twitter ama kwenye Periscope. Wanaweza sifiwe. Nani mwenye swali kuhusu misingi? Of course sio mswali kuhusu sura, maana kesho tutapitia sasa sura kwa sura, mistari kwa mstari. Lakini kama kuna swali kuhusu msingi huu tulioweka kwa kitabu cha waraka wa Ibrania, nione mtu mwenye swali. Ehe. Yeye alikufa, aliyechukua nafasi yake si anaendesha sera. Hata sasa hivi rais anayechukua si bado kuna zile sera za awamu inayopita inaendelea. Of course Ukristo, yani utawala uliendelea kuwa, maana baada ya hapo ndipo anakuja kukamatwa Yohana Mtakatifu na kutupwa kwenye kisima cha Patmo. Muona sasa. Tito alafu Dimitiani anakuja kuchukua katika ile mwaka wa 90 kuelekea 95, na tayari anapotoka Tito na kuingia Dimitiani, tayari Yohana Mtakatifu anatoka kwenye kisima kule na anafanikiwa kwenda Efeso. So umri wako unakuwa umekwenda sana, ndipo sasa anaandika vitabu hivyo vitano. Anaandika kitabu cha Yohana Mtakatifu ambao ni kitabu cha 4 kwenye vitabu vya Injili, anaandika waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu kwa Yohana, alafu anamalizia kuandika ile maono aliyoona akiwa kule kisimani kwa Patmo, maono ya kitabu cha Ufunuo. Lakini sasa anaziandika kama nyaraka kwa ajili utakatifu wa Mungu, maana umri wake umekwenda sasa, hawezi tena kwenda kupeleka Injili. Tayari umri umekwenda, tayari wakina Paul Petro walishafanya nini? Walishauawa, wamebaki yeye peke yake. Wakina Paulo walishapotea. Lakini katika umri uzee wake sasa ndipo anaandika vitabu hivyo. Na kwa sababu ni mtu aliyebaki kuwa kiroho zaidi, na ni mtu ambaye tangu mwanzo kipindi kile cha Yesu kuwepo, yeye na ndugu yake Yakobo na Petro walikuwa ndio watu waliokuwa vizuri kiroho. Ndio maana walikuwa wanachukuliwa, hata katika swala la kwenda kufufua walikuwa wanachukuliwa, hata swala la kwenda kwenye maombi mlimani walikuwa wanachukuliwa. So ina maana alibakia kuwa kwenye utakatifu, na ndio maana vitabu vinavyo alivyoandika Yohana ni vitabu vya kiroho sana na kiufunuo sana na mambo ya kiroho sana, kama tutakavyoona waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu, na kitabu cha Ufunuo ambacho itakuwa ni itimizo ama climax ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali? Basi nakuomba inuke juu niombe. Inuka juu niombe. Lengo langu la kuomba ni ili neno hili ulilolisikia itende jambo katika maisha yako, ikufungue vifungo vinavyoweza kukuzuia usipate kuelewa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, mtakatifu Bwana, wewe ni mwema na ni mtakatifu, maana jina lako ndio jina kuu lipitao majina yote. Maana katika jina lako Bwana Yesu kila goti litapigwa na kukiri kwa Kristo wewe ndiye Bwana. Umesema nasi kwa wewe kuweka msingi wa kitabu cha Waebrania. Lengo lako ni Baba wa rehema, watu wako wapate kujua Baba wa rehema mambo ya sirini yaliyofichwa katika vitabu hivi. Maana umri ulivyokwenda kwa ajili ya wale mitume, na Baba uwaji ulivyozidi wa Wakristo, hawakuweza tena Baba kuwa na wepesi wa kupeleka injili yako.
Baba katika kila maeneo, bali ukaongoza Bwana wakaziweka kwenye maandishi. Ndio maana Baba tumeamua kufuata Baba wa rehema, injili ya kweli Baba katika vitabu, injili ya karne ya kwanza, ili tuilete kwenye hii karne Baba. Baba, neno lako ni uponyaji wa watu wako. Neno lako ni chakula cha kiroho. Neno lako ni wewe mwenyewe. Neno lako lifungue Baba wa rehema vifungo vya nafsini, rohoni na mwilini. Iondoe mabaya na balaa zote. Iondoe na nuksi zote, laana zote. Baba wa rehema, yamkini kuna Baba mauti iliyepangwa juu ya mtu huyu Baba wa rehema, kwenye wiki hii tulieanza, kwenye mwezi huu tunayemaliza, kwenye mwaka huu tunayekaribia kumaliza. Na ni katika neno lako Baba wa rehema iliyepita katikati yetu Baba, ninaamrisha Baba wa rehema, kila roho ya mauti, kila roho ya mabaya yaliyepangwa kinyume na mtu huyu, na ni katika jina la Yesu ninaamrisha Baba wa rehema ianze kudhihirika na kutoka Baba. Mauti ya wiki hii nabatilisha kwa jina la Yesu. Mauti Baba wa rehema iliyenuiziwa kinyume na mtu huyu, mauti wa kiroho na mauti wa kimwili, ninaamrisha katika jina la Yesu Baba. Kila mauti Baba na ubatilisha kwa jina la Yesu. Mauti Baba katika wiki iliyoanza leo na ibatilisha kwa jina la Yesu. Mauti katika mwezi huu tunayekaribia kumaliza na ibatilisha kwa jina la Yesu. Mauti Baba wa rehema iliyepangwa Baba ndani ya mwaka huu, mwako unapoelekea kuisha Bwana, ninaubatilisha kwa jina la Yesu. Natengua mashauri na mabaya yote Baba, vipo vinavyopangwa mwisho wa mwaka Baba kupitia ajali Baba katika barabara zote, na sambaza damu yako nikifunga ajali za barabarani, ajali za angani, ajali za kwenye maji. Na Baba wa rehema, watu wako wakipata kuvuka salama, nao wakiwa wamejaa neno lako Baba wa rehema, ukiwapa kibali cha kuendelea kujua neno lako, nao Baba wakiwa vyombo vyako vya kupeleka injili Baba katika maeneo tofauti, nao wakielewa ukweli, nao wakiweza kusimamia ukweli. Maana huo ukweli baada ya kuweka huru, basi huo ukweli iwaweke na wengine huru. Nami natuta Baba mabaya yote, laana zote, maneno yaliyonuiziwa kinyume na mtu huyu Baba. Ilipangwa kwa mtu huyu aibike Baba wiki hii ama mwezi huu ama mwaka huu Baba, na batilisha Baba wa rehema kuaibika kwake. Maana wewe uliaibishwa msalabani ili sisi Baba wa rehema tusiwe na aibu, ubebe aibu yetu. Nami Baba wa rehema natangaza ukombozi wako na uponyaji Baba, na vifungo vyote vinavyozuia watu kusoma Biblia Baba, vipingamizi wakati wa kusoma Biblia, nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu. Na Baba wa rehema, kila mmoja aliyepo hapa ama anayetufuatilia ama aliyepo duniani atakayegusa Biblia Baba, aanze kupata wepesi ya Baba kusoma na Roho Mtakatifu kumfundisha. Nashukuru jina lako kwa ajili ya neno lako takatifu, na katika jina la Yesu Kristo naomba, na kila mtu aseme amen. Piga Bwana makofi makubwa. Basi nakuomba ukae katika uwepo wa Mungu. Ni ibada, imefika ibada ya utoaji. Ushike sadaka yako niombe. Bila shaka Paulo alisema ya kuwa na kila moja na atoe kwa uwezo wake. Utoaji, utoe pasipo kulazimishwa na utoe kwa furaha. Ukitoa nikikulazimisha utoe, bila shaka inawezekana ukanuna. Lakini kila mtu atoe kwa uwezo wake. Na unachokitoa imeandikwa na mkono wa kuume usifahamu kilichotolewa na mkono wa nini? Wa kushoto. Usiwe mtu unayependa kuonekana onekana. Tukikaa katika msingi, hata huduma yetu Mungu anavyoibariki, tunaposaidia watu wengine, haitakiwi tutangazie watu, maana huo unakuwa ni unafiki. Kama tukipata tayari tumeshukuriwa hapa duniani, ina maana thawabu tena tuweze kupata kutoka mbinguni. Hata wewe unapomsaidia mtu, usipende sana kufanya watu wajue, maana utakuwa umeshapata thawabu yako hapa duniani, na juu mbinguni utapata nini? Na jifunze kutoa fungu la 10. Imeandikwa ya kuwa Bwana amekuachia moja ya 10, na hiyo moja ya 10 kina kazi yake. Kazi ya fungu la 10 ni nini? Inaondoa laana, inaondoa adui alaye, inalinda afya yako na nyumba yako. So kinachofanyika, fungu la 10 ina nafasi kubwa sana kwa ajili ya ulinzi wa mtu na mafanikio yake. So jifunze kutoa fungu la 10, na bila shaka na sadaka
ya moyo wa upendo ambao ni sadaka ya kawaida. Shika sadaka yako niombe. Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya watu wako maana hawakuja nyumbani mwako mikono mitupu. Zidi kubariki kazi ya mikono ya walipotoa baba. Uwazidishie maradufu. Na baba, nikiondoa adui alaye baba katika afya yako, familia yako, kazi yako, na hata baba biashara yako. Natangaza baraka zako aingepo na tokapo aitwe mbarikiwa. Abarikiwe baba mashambani, abarikiwe mjini, abarikiwe baba kwenye familia yake, abarikiwe kwenye biashara yake, abarikiwe kwenye kazi yake. Baba abarikiwe aingepo na tokapo, naye aitwe mbarikiwa. Naye baba hata wakati mgumu awe kama mtu uliopandwa kando kando ya mto unayetoa baba matunda yake hata kipindi cha kiangazi. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na kila mtu aseme amen. Hebu tuimbe nani ya tenzi tunapotoa. Bwana Yesu asifiwe.